ya Kiswahili. Yeah. Mbona mkusema aliongea Kiswahili huko? Lakini akienda kwenye kuna Wakikuyu aongea Kikuyu, mnasema amekuwa mkabila. Mimi nauliza swali moja. Swali ambalo nauliza kwa unyenyekevu sana. Mbona hamsemi Ruto ameweka PSs karibu kila department? PS ni mkalenjin. Angalia list yao PSs wote nchi mzima. Wakalenjin. Angalia CEO wa Parastatos ni Wanandi. Mbona huyo si ndio mkabila zaidi? Ni heri wewe unakuja hapa unaniongelesha Kijaluo. Tunasema ni mkabila unaongea Kijaluo kuliko mwenye anaenda kujifanya mzuri kumbe ni simba anavalia ngozi ya kondoo. Mimi ningetaka kusema hivi. Nashukuru sana koti. Imesema until Thursday unless otherwise directions zingine zimekiwa kesho. But unless hadi Thursday. Swali ni moja. Gachagua mlisema vizuri anatusi watu. Hatujakata. Na ile siku Ishungu alimuita black man with a black heart. Hakumtusi. Alionea watu roho yake ni ya black. In fact, according to the parliamentary language, according to the parliamentary language, even in this parliament here, haufai kutukana mtu. Yeye alimtukana hadharani akasema this is a black man with a black heart. Huyo mtu bwana, kwa nini wao wasimuulize huyo? Nauliza swali. Kuna huyo jamaa mwingine hapa. Ni huyo anakupigia. Sawa. Acha nikuje. Ndio huyo. Anaongea na Ruto bwana. Anarejea. Wewe ni rejea na kupigia. I apologize. I apologize bwana speaker and to the members, eh? It was an emergency. But ningetaka kumalizia bwana speaker kwa kuuliza hivi. Na nauliza tu swali ambalo tunafaa tujiulize. Gachagua akienda, mtu mwenye ataletwa hapo, unajua niko yako atakuwa amewekwa. Na unajua akiwekwa hapo hata waisaidia chochote. Atakuwa mtu ambaye tunaita kibaraka. Akiambiwa twende hivi, anaenda. So Gachagua akienda, ni heri kuwe na mwizi ndani ya serikali auzie uoga wezi wengine. Hapo. Bunge power. Nikimalizia na wakaribisha nyinyi wote wabunge letu pale Jivanji. Bunge letu pale Jivanji, mkute nyinyi nyote mko karibu na discipline youth. Naomba iendelee mpaka Nyandarua na tena nitasema nawania kiti wadhifa wa ubunge South Kinangop nipingane na huyo jamaa anaitwa Kwenya. Na wenye walimwagilia pombe jana kwa ba, nimefurahia sana. Mlifanya kitu mzuri zaidi. Mungu awabariki Kenya. Sawa, next time.